Na ni safe. Ni safe. Huko hata masista wa Catholic ndio wanatolea mimba. Kwa nani? Karen, si upigie tu mwambie tunapatana huko kwa kina Musa. Huko hatutaweza kupita. Matope yenyewe iko hapo. Matope hapo na nje na asinyugueta. Inaacha hiyo. Alinto afadhali to shoot ni naanza hapo. Nza atako ba. Huko hakuna matope. Ah ah matope iko huko. Matope ara ali amange baba amange. Kwanza galiete gwetera kwa mega. Mase no mutaro mañana acá ni to putaro to akuba na macho no anteriormente. Ni sasa tufanya aje. Kitabidi sasa tufanyia hata hapa nje. Sasa basi waambie dina mali tuko. Pakani. Sina credit. Sijui ni kama ntam please call ya pili. Ama reverse call anaweza kuwa kuna credit. Simu yangu imezima moto. Hata akumteja. Mwanikie tu message atapata. By the way, na nini kuna shida? Siku utanisaidia Karen. Shida gani? Unajua vile niko hivi bado niko na ball, kuna mimba. Kwani hiyo mimba ni shida? Kuwa na mimba sio shida? Sio shida. Mimi nilikuwa nafikiria ni kitu kingine unaniambia. Kwani mimba ni shida? Mimba ni raha. Mimba ni raha. Ukiwa na mtoto yani mimba kukua na mimba sio shida. Shida ni kulea. Shida ni njaa. Ukitaka kusema uko na shida, ile saa ile hauna chakula. Lakini shida ya mimba hata utaosaa ijilee mwenyewe. Mwenyewe mtoto anajilea. Anajilea. Bora tu mweka sahani yake. Bora tu mweka tu chini vizuri. Wewe sasa achia Mungu. Mtoto atajilea peke yake akue mkubwa. Akue mkubwa. Sasa wewe labda ni shida nyingine utaniambia lakini sio hiyo. Ni kweli. Sasa mimi shida niko nayo. Nataka unisaidie. Kuna mtu anajua na anajua kutoa mimba. Anajua kufanya abortion. Kutoa mimba. Mimi sijawahi sikia kama mtu kama kuna mtu mwenye anatoanga watu mimba. Mimi najua tu ni ina miskari. Ni kumiskari tu inatoka peke yake lakini sio ati mtu anatoa mimba. Sasa hiyo miskari ndio nataka lakini yenyewe imetengenezwa. Hapana. Hiyo nayo baba. Sitakusaidia. Ati nikuchukue kwa mwenye anatoa mimba. Haujui mtu. Ai, mimi sijawahi sikia tena. Ai, wewe mamiga ke mtu. Hiyo nini unaniambia ati nikuchukue kwa mtu mwenye anatoa mimba? Kwani ulipata mimba ukajua ati kwamba atakutoa atakuchukua kwa mtu mwenye anatoa mimba? Ninauliza nauliza mabeti wangu wenye na trust, wenye najua. Mimi kwa hiyo mimi sio mimi kwa hiyo sitakuwa besta yako wa kuchukua kutoa mimba. Afadhali ukue besta wangu wa kukuambia advice vile unaweza chunga huyo mtoto. Lakini sio ati kwa kutoa mimba, nayo, hiyo usiwahi ni urudia kuniambia hiyo kitu. Hata kama hata naona hata Kiswahili inanipotelea juu unaniambia tu nikuchukue utoe mimba. Haujui mtu yote? Hii hapana. Si hapo kwa village ndio watu wanajua kutoa watu mimba. Ai sijai sikia mimi naona anga kila mtu mwenye ako na mimba kwa hii village penye naishi. Anazaa. Labda asaye mtoto akufe. Labda asaye mtoto auswe. Si hata ungesema uniambie nikutafutie mtu ukisahau use mtoto badala wanauzanga. Yes. So, how much hivi? Kama kijana unapewa 1500. Msichana unajua ako cheap ni 2000. Fadhali. Mtoto 5000. Kijana so unajua kijana lazima akue juju yeye atakusaidia saa ile hata unapigana. Ebu niulize yake kuambuka siku kwa ubaya. Wakati uko na mimba, si unaweza tumia more than 5000 kwa clinic? Hakuna hiyo. Siku hizi linda mama iko. Hakuna kenye unaomba kwa mtu. Mtu asikupea advice ya tunaenda kuomba pesa. Tena daktari mwenye anakuomba pesa, umsike. Kama uko na simu ile kubwa, umpige picha. Hiyo simu uweke on uitume hata YouTube. Kila mtu aone. Hata hiyo Uhuru akiona vile anasema wamama ni free wanasaa. Hata sio kama Uhuru bibi ya Uhuru, huyo atashikwa. Saa hii kusaa ni free. Hata operation ni free. Hakuna kenye sio free sai. Lakini ni madawa tu utesenua na ita kukosi 1000. Pesa mingi kabisa ni shilingi 500. Hiyo ndio dawa unanunua tu unadungiwa sindano hivyo. Sasa hivi vitu iko vizuri hata ninakusanga unasema unatoa mimba. Ungefikia wakati wa kina Kibaki. Kila unajua kila kitu ulikuwa. Nikuulize. Yaani ubebe mtoto 9 months umuuze 2000. Mami, wacha nikwambie hivi. Afadhali ubebe mtoto kuliko kuua. Unasikia? Lakini 9 months kama usiuza 2000. Uko na mama yako kweli? Si utasaa upe mata mama yako ale. Lakini sasa mimi sitaki kumpea hizo stress sasa. Kemu mto.
ke mtu huyo mwenye anakupea advice ya kutoa mimba mkataa kabisa. Ah, si mtu ananipea advice by the way. It is according to my own decision, personal decision. Kutoa mimba nayo mami, hiyo sio solution. Hebu niulizie, piga simu kwa wale wa mama kijiji niulizie kama anajua kutoa mimba. Hapana. Lakini uko serious kama mtu anataka kutoa mimba? Ah, yeah, mimi niko serious. Ni miezi ngapi kwani? Mbili pekee. Ah, mbili itakuwa kwanza. Haiwezi. Hiyo ni kidogo. Kuna best yangu anataka na 4 months. Labda hiyo mbili ni kuchukue penye najua peke yangu. Lakini hiyo ikuwe secret yangu na wewe. Mali stop. Una mwesi kianga penye naitu mali stop. Na huko kama ni mwesi moja, ni 1,000. Mwesi mbili, huko na 2,000? Ni 2,000, sasa siizi kosa 2,000. Na huko unajua vile unaenda huko, unatolewa, unakuja kawaida, hakuna mwenye atajua kama umetoa mimba. Lakini hawa mama wakijiji kijiji, mtu anakutoa mimba, unabaki na vitu kwa tumbo, unaanza kusumbuka tena. Hiyo ni hasara. Fadhali, uende huko mali, sijui ni mali stop wanaita. Iko huko Kisii pia? Siko hapo Kisii kuenda Oasis, kwa chini. Na ni safe? Ni huko hata masista wa Catholic ndio wanatolea mimba. Huko nyao ukienda hivi, usicheke. Sio kitu ati ninakwambia. Si ni wewe umeniambia nikusaidie. Wasista wa Catholic. Ukweli yani. Wanatoa mimba. Mimi ni hai nimepata watatu. Wasista wa Catholic wanatolea huko mimba. Hawataki hao wa mama wenye wanawaingiza vidore. Acha nikuulize, kwani wasista wanakuanga na mimba, wanapatanga mimba? Kwani si hao ni binadamu kama mimi Karen? Si wanakula mafuta kama vile ninakula mkuambuka? Sasa yao utaniambia mwili yao wahitaji. Si wao wako celibate, wahitaji mwanadamu. Unaona ma sister wanatumika na wafadha. Unasikia? Mtu asikudanganya at sister, sai sister anasaa. Ni ile hawataki kusaa waibise Mungu. Wanaenda mali stop hapo penye nimekuambia wanatoa mimba. Unasikia? Mtu lakini sasa vitu unaongea wewe, unajua vitu unaongea ni mbaya. Sisters wanashika mimba, sisters za kwangu. Mimi siongei kitu mbaya. Mimi naongea kitu cha ukweli. Unaona na macho yako. Hivi na macho mbili hivi. Uko mali stop ndio wanatoa. Karen, lakini uko serious? Ukweli wa Mungu wanatoa. Kwa sister wanatoa. Kwani hao, wacha nikuulize kem. Kwani wa sister? Wa sister sio mwanadamu. Binadamu lakini sijaisikia sister akiwa pregnant. Ukianda huko kanisani, ukitoa hata matoleo. Si unawapeanga hata mafuta, kenye chochote uko nayo, matoleo. Si hata hao wanakula, hawatupi ama wapei umbwa, wanakula. Sasa uniambia hao wataki kupata hata mwanaume, waburudike na mwanaume. Hiyo. Hivyo wanatoanga mimba. Wanatoanga. So wanataka so niende mali huko mali stop. Waenda huko mali stop. Kama unataka kutoa mimba, kama uko serious, lakini niko serious. Unanichiti hapa. Niko serious. Nikitoka hapa uanze kucheka hadi nimekuambia sijui ni wapi wanatoa mimba. Niko serious. Hapo nimekupea advice kama rafiki yangu, lakini si kwa nataka utoe mimba, ni ile umelia sana ndio kwa maana nimekupea advice kwa ndio. Huko ndo nataka kuenda kwa nini? Sitaki yenyewe utoe mimba. Huko ndo nitaenda sasa. Umesema ni ngao macho. Toa tu juu kitoa mimba unabaki kuwa msichana bado. Unabaki kuwa msichana. Utapata kama ni ile ulikuwa unataka hapo yoyo bado itakuwa hapo yoyo. Lakini ukisaa hivi hakuna mwenye atakuangalia. Ukisaa na wewe umezaa hivi watu hawakuangalia. Wazee wenye wameoa lakini vijana waanda 16 hakuna mwenye atakuangalia. Lakini mzee mwenye ameoa si na yeye bibi yake si amezaa. Sasa so mzee wazee wameoa wanapenda watu wenye wamezaa. Lakini tena Kenya nilikuwa nakwambia ke mtu. Sasa hii ukisaa miaka yenye inakuja mbele mwenye akona mtoto ndiye atapewa hata shamba. Mwenye kwa mtoto hajisija kuelewa. Mwenye amesaa. Yaani wasichana, mimi naona hii Kenya yenye naenda tunaenda sasa. Vizuri tuseme kama Raila asichukue hivi. Mwenye ana mtoto atahamishwa wachukuliwa hata huko Mau Forest. Mwenye wako na watoto waletwe hapa karibu. Sasa wewe lakini toa tu mimba. Hatujajua hiyo ni ile nilikuwa naongea tu lakini umuhimu wa mtoto ni mzuri lakini toa tu. Kutoa nayo sio mbaya. Sio mbaya. Nayo ni mzuri. Hivyo nitoe. Toa tu mimba. Sawa. Lakini ukitoa huko kuna vitu mbili. Ukue hai ama ukufe. Sasa wewe si umeniambia kwa watu wanatoanga wanarudi wakiwa tu wasichana huko. Ita depend. Bila damu yako iko. Kama damu yako ni kidogo utasitolewa ufanye nini ukufe. Mashini ikisimika stima ikienda utakufa. Hai mbona sasa unaniogopesha? Lakini sasa wewe kama unataka kutoa mimba enda mchana saa 7. Ndio stima iendangi mapema. Kufika sana unajua huko unaenda 1 hour umemaliziwa kila kitu unatoka nje. Bora tu siambie mtu ati mimi nimekupea advice kwa nini hawana generator unaweza kuwa basi baka sijaisikia generator juu kuna demu mwenye nilichukuanga huko vile alitoa mimba
stima vile alimalizwa hivi kutolewa hivi mm. stima ikaenda lakini mm. alisema malizo. Ndio nakwambia wenye walikuwa next walikufa. Sasa hapo ni kujipanga. So stima ikienda unakufa. Ni kujipanga mami. So nezaenda siku gani nyenye stima iende. Unajipanga huko ni kujipanga vile unaenda vile ulijipanga kuenda kwa kitanda na ndio tena unajipanga kuenda kutoa mimba sawa? Kufa na kupona huko. So naweza kuna possibility ya kufa pia. Hivyo ni huko ni vitu mbili huko. Ni kubahatisha. Ni kubahatisha. Huko yenyewe ni kubahatisha. Lakini mimi kama